afternoon. I'm very pleased to be here because I was here last week on a sad occasion when we had a girl who had been raped. Today, I'm very, very happy and excited because the occurrence, what has happened here, is a first for this county. We've never had a mother give birth to 5 children and all alive and safe. I'm very, very happy to visit. I've been able to see the kids. They are doing well. The doctor here has also assured us that the babies are doing well. I just bring greetings to the mom and to say that we'll walk the journey with them. I've already talked to the father of the children, who is here beside me, that we'll be able to do whatever is within our powers. But otherwise, it's really a joyous occasion, unlike what we did last week, to be coming here to celebrate with the mother of these children. I also bring greetings from the governor, who says he is going to walk the journey with them. He has promised to pay or to waive the bill for the babies and the mom. At the same time, he is ready to buy NHIF cards for the family, and he's going to pay for 2 years. So we came to greet them. We've done whatever was necessary to do, and we are happy. Really, I don't think there's much to say other than to say that we are really, really happy that this happened and that it happened in our county and that the children were born safely. Thank you. Multiple pregnancies can be brought about by anything, maybe genetic factors that the lady has in the family, if there's a family history of twins or multiple pregnancies. It's a myriad of conditions that could come about, could bring that. Sometimes we have fertility enhancement drugs that could be used to bring about that. So, but in general, we are happy that all the babies are safe and are doing quite well, and the mother is stable. Yes. Initially, we actually thought she was going to have 4 babies. When the ultrasound was done, we knew we were going to get a multiple pregnancy of 4. But when the CS was done, we got 5, which is still a blessing to us because they're all quite okay and in a stable condition. And it happens in medicine. Yes. Thank you. Nachukua hii fursa kwa majina, naitwa Douglas Kirundu Nyaoko. Nimekuja since yesterday, nimekuja hapa Kisi Teaching Lifala Hospital. Nilimleta mke wangu akuja kujifungua na alijifungua vizuri. Narudishia hawa marafiki zangu wote, Elizabeth Yongwae na Janet, mama Janet Ongela, walikuja hapa jana, walinisaidia. Na ninashukuru kwa mchango wenu, hata ingawa watoto familia yangu inaendelea kupata nafuu, mama watoto anaendelea kupata nafuu hata ingawa achakua vizuri, pia hata watoto wanaendelea kupata nafuu. Chenye ninaomba, mwenye ataweza tu kunisaidia, I think mimi sijakuwa na kasi yoyote. Nimekuwa nikitoka shule 2018. Kwa ndoa yangu nimekaa miaka 2, mwenye atanisaidia hata kasi sina, alafu ndio nione fenye nitaendeleza hii familia yangu. I think hii maombi yangu yenye nimetoa kwa media, kwa national government, county government, itanisaidia hata na kasi, nione nilee hii familia yangu, na mwenye ako na chochote chenye ananisaidia, I think I am looking for a way I can send even a PayPal. Whoever who want to assist me, he can assist. Thank you. Namba yangu ya simu iko 07-280-864-25. Again, I can repeat 07
0780 864 25. Kwa majina ni Douglas Kerundu Nyaoko. Ituko rya rero ninde no mugoko sana wikaganya gitari yaito kisi Teaching and Referral Hospital singenche yo abana banyore tugeiga musibati onyore tabana batano ekenegento tima digo soninta bekyo gukumira kinegento kitanya gukorekana ase county yaito na kikigerete ingogete igasana na ndibuna abana bonse batano biyabale. So, Sritukuliare Aronta Getuwakara Asante Sane Sabanya Gitari, represented by the CEO here, Dr. Bina, Asega Asiba Kolengia, Yoko deliver Avanava safely. I'm happy Naroli Romo, you know, Manyene no Mugafo, Manyene Avana, Muswati Mbiyaga and Red. So, we really thankful to Nyasai, Eseko Valenda Bonsi. So, Aya Nere Aruna Makwani Naleta, Wacha Kamarora. Na kumuhakikisha umu hivu libuna ndo chitumu buwati si kende gionsi kike kunyarikana na kende gionsi kilituwa buwate nalenta naleta na makuwa ni kuruwese governor untuma ontevi buna nchika tevi abanyene buna na achaba gulire NHIF card abaka nire ese miyake vire na ande ese bili yeba kuchakonyora kurunyagitali na achaba akanire biyamano sana. Ngo baira nelingambi ya mwona asaba kusiwa minta asemoika. Aneno mwoni gavana ya ito James Omalibongwae na chane ya tiongere. Na anyo alete getoro keino. Ike ento nale kuhira nelingambi ya mwono. Lende na ole muangeire getoro njabono timbu katika siende yonsi. Kimora anjega akimo iwe national government. Ne county government. Kasiende mora anyole gavana ya ito ngole ngeli ogeli na bolira kuhikere. Niko jobless. Ningeomba nipata hata chopo at least hata kwa county, at least nione kama hii familia yangu itaendelea. Sitakuwa nikiombaomba kila siku, lakini bona serende ya ikeira bona iga na bobo kongu obo iga bwana buta keire chiba esi nyinge ya kogela na atara chiete konyo arabana batano patinya saa ya ongeire ni fulaa, lakini ni sometimes ni uchungu sana kwa nini another side. Ege ndo nale kwa teba asaba ntubaliba minto. Nabo nale kwa teba nduwe namba yane. Ndo rata kekuru nolen 10, alu nolen 20. Geko gera ata nolen nyomba tindalos. Nduwe namba ika. Ere 07-28-864-25. 07-28-864-25. Na machina yenye inaleta ni Douglas Nyaoko.